furaha kubwa sana katika roho yangu. Ati leo, saa hii dakika hii, nazungumza hapa, na ndugu yangu William Ruto yuko hapa, ndugu yangu Msale yuko hapa, na ndugu yangu Weta yuko hapa. Niko na furaha kubwa sana. Kwa nini mimi nasema hivyo ndugu zangu? Sisi kama watu wa Western, watu wametuchukulia ufala sana. Siku nyingi sisi watu wa Western tunaangaliwa huko nje kule Nairobi kama watchmen, macooks na watu waoga. Ndugu yangu Msalia, nataka nichukue fursa hii nikushukuru hapa nyumbani. Umefanya mtoto wa Western Kenya hii leo tuko na heshima katika taifa letu la Kenya. Ndugu yangu Msalia, wewe si wazimu ama wewe si tumepungukiwa akili kusema leo enough is enough. Nyinyi watu wa Western mnajua last general election ndugu yetu Msalia alisimama na Raila Odinga, ni kweli si kweli? Ndugu yetu Weta alisimama na Raila Odinga, ni kweli si kweli? Raila Odinga alienda handshake, alienda na wao kweli? Leo vile tunazungumza hapa ndugu yetu, mkitaka kujua kuna utapeli dunia hii. Wakati Raila ameenda handshake, leo ukienda hapa Kisumu sababu ya handshake, ndugu zangu nataka msikie. Ukienda hapa Kisumu kwa sababu ya handshake, leo wamejengewa port iko pale ya 3.5 billion. Leo ukienda hapo Kisumu wamejengewa dam pale Koru ya 3.5 billion Kenya shillings. Leo ukienda hapa Kisumu ndugu zangu wa Luo sikizeni, kuna Uhuru market imejengwa pale ya 900 million. Sisi hapa leo hapa Western Province ndugu zetu, niwaulize kwa hiyo handshake, ni nini sisi tumepata? Ukiona Msali anasema enough, ni mambo kama hayo. Na mimi nashangaa ati leo Msali amesema mimi leo wacha nijibebe. Ndugu yetu Msali ameanza kuitwa majina ati amenunuliwa, na haya yanasemwa na kiongozi wa nchi. Mimi nataka niambie Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, I personally took oath to advise you where you go wrong. You cannot afford to say that leo ati ulikuwa umepanga Msalia akuwe running mate wa Raila Odinga. Nataka nikuambie Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta, sisi tulikusaidia wakalia hiyo kiti. Kama kuna kitu ulikuwa unataka kupatia Msalia, kuna vibaraka ulikatisha juzi pale State House, tafadhali patia hao hiyo nafasi ndio tujue kweli wewe uko serious. Mheshimiwa Rais, tunakuomba kwa heshima. Sisi tulifanya heshima, tukakuweka hapo miaka kumi, tulijua baba yako alikuwa rais wa nchi hii. Tukikuchagua tulijua Kibaki alikuwa amekuwa rais miaka kumi nchi hii. Kama Kibaki angefanya yale rais anafanya leo, sisi hatungepigia Uhuru Kenyatta kura. Tulipigia Uhuru Kenyatta kura si kwa sababu ni Mkikuyu, tulimpigia kwa sababu ni Mkenya. Hatutakubali Rais Uhuru Kenyatta kugawanya nchi hii kwa misingi za kikabila. Sisi tunajua wewe umeendesha nchi vibaya, umekopa, umeweka wananchi kwa umasikini. Sasa unaogopa tukichukua serikali tutakuuliza pesa ya Wakenya iko wapi? Na ndio kwa sababu unatafuta kibaraka yako uweke hapo kwa serikali ati ikuje kuprotect. Mheshimiwa Rais, sikiza my friend, Wakenya wamechanuka na Wakenya tumechoka. Bado miezi sita, fanya halahala uende nyumbani, hasla na Msalia na watangulie wachukue serikali. Mimi sitaki kunena kuzidi hapo jameni. Ndugu zetu wa Luo mnajua watoto wetu kule Nairobi wa bunge, Rais Uhuru Kenyatta ametoa pesa 500 million kununua kila mbunge shilingi milioni 20 kutoka Western kumaliza Msalia Mdavadi. Na sisi tunaambia Rais Uhuru Kenyatta, sikiza, wewe nunua hao vibaraka wanunua, lakini mwananchi wa kawaida ako na William Ruto na Wetangula na Msalia. Asanteni sana, Mungu awabariki. Haya haya, ndugu zetu wa Kapsa Kwanye hoye. Nikisema chama, sema Kenya Kwanza. Sawa. UDA, Ford Kenya, ANC na Mount Elgone J, Kenya.